Mimini naitwa Ana Rocha, tuna host International Zero Waste Cities Conference. Ni mkutano mkubwa kwa watu wa dunia nzima ambao wanashughulika mambo ya taka sifuri ndani ya dunia. Sasa hapa tumepokea watu wa serikali wa nchi mbalimbali, kwa mfano Filipino, Marekani na EU pia, baadhi ya nchi ya EU, na watu ambao wanatekeleza mfumo wa taka sifuri nchi nzima. Wote wamekuja hapa kwa kutia moyo kwenye mfumo wa Zero Waste sisi tunatekeleza hapa hapa Tanzania. Wamekuja kwa kujifunza mfumo wa Zero Waste tunatekeleza hapa Tanzania na pia kufundisha mifumo yao Zero Waste wataka sifuri, kwa kuhakikisha kwamba kwa ushirikiano na kwa umoja tunaweza kutekeleza mbele. Kwenye mkutano tumepata watu wengi wa serikali ya Tanzania ambao wamekuja hapa kwa kusema sisi tutatekeleza mfumo Zero Waste. Na kila mmoja hapa amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajifunza. Tumeamua kuingia katika suala la taka sufuri kwa sababu ya kusafisha mji wetu. Majina, naitwa Abdon Mapunda, ni mratibu wa taka ngumu katika mradi wa DMDP ambao uko chini ya TAMISEMI na TARURA. Kwa changamoto ambayo ya ukuaji wa taka katika jiji la Dar es Salaam, na ukitegemea kwamba kila siku taka zinazidi kuongezeka katika jiji la Dar es Salaam kwa wastani wa uzalishaji kwa kila mtu kuzalisha kilo 0.82 kwa siku, ambapo siku population inapozidi kuongezeka, ina maana na taka nazo zinazidi kuongezeka. Kama tukiweza kusambaza katika jiji letu la Dar es Salaam, tutakuwa tumeweza kurekebisha matatizo mengi ambayo yanaweza kusaidia kufanya mji uwe safi.